watu 14 wamejeruhiwa na zaidi ya ng'ombe 40 kuibiwa katika eneo la Narok kaskazini baada ya vurugu kutokea kati ya wafanyakazi wa shamba la Paco Trust na jamii ya eneo hilo. Mgogoro huo ulitokea baada ya wakazi kuandamana dhidi ya uamuzi wa kuwazuia kuchunga mifugo yao ama mifugo wao kwenye ardhi hiyo ambayo wanadai wanaimiliki. Katika makabiliano makali eneo la Erkimisho County ya Narok, mkazi Jackson Sururu anaelezea kwamba mvutano huo ulizuka baada ya wachungaji kulisha mifugo yao kwenye shamba la mifugo la Purko wakati maafisa usalama walipojaribu kuwazuia. Watu wengine walikuwa wanapitisha mifugo yao kuenda soko na kuna wengine walikuwa wanashunga kando ya barabara hapo. So ni kama mzozo ilitoka, kwa nini mnashunga hapa? Ndio sasa ikatoka hiyo mzozo. Sijui ni ng'ombe kulishikwa ama ni kondoo wao kufikia kondoo yao, ndio ikatokea hiyo mzozo. Marisasi ndio ikaanza. Hata mtu mwenye aliwapiga aliwapata tu kwa barabara. Wakajificha kwa kishaka hivi akiwapiga marisasi. Hata mama walikuwa wanapita, wengine walikuwa wanapeleka watoto hospitali, sijui ni kilini kama ni wapi. Kwa hivyo hiyo ndio ilikosa. Mwanajamii mwingine Stephen Yengo ameeleza madai ya utawala mbaya na uongozi wa muda mrefu katika ardhi hiyo. Yengo pia ametaja kuwa mkutano umepangwa siku ya Ijumaa ukiwahusisha viongozi wa Narok kujadili masuala haya. Kuna watu wako Transmara, kuna wengine wako Mara, kuna wengine wako mahali wako, lakini ya shamba ya Purko peke yake ndio watu kutoka nje ndio kuja kucontrol hii shamba ya Purko. Kwani hapa kuna viongozi wataongoza hii shamba? Tumesema hata sisi tumefika leo mahali tumesema hatutaki na hatutaki. Na kwa sababu watu wamesoea kusema, watu wanasema uongo. Leo tumesema hatutaki uongozi ya management ya shamba ya Purko. Kwa upande wake Nolengeso, mwanaharakati wa eneo hilo, ameitaka serikali ya kaunti kuingilia kati katika utatuzi wa mizozo, huku akiomba kuachiliwa kwa vijana waliokamatwa wakati wa vurugu hizo. Tunawalilia viongozi wetu. Kuna watoto wetu sahi wamefungiwa, sahi wako ndani, kuna vijana wamefungiwa. Viongozi wetu tafadhalini, mkujeni mtufungulie watoto wetu na muende mtusaidie kwa hao wako hospitalini. Kufuatia madai yaliyotolewa dhidi yake, mwenyekiti wa bodi uongozi wa ardhi ya Purko Askofu Peter Nakola amesisitiza umuhimu na mchango wa ardhi hiyo kwa wanajamii, akiwaomba wadumishe utulivu. Tukiwa board of management, hii ni kama mwaka wa sita tangu tuyo mahali pale. Purko imetenga eka 50 ambayo hiyo jamii kuna shule ya sekondari, kuna shule ya msingi, na tumewalimia shamba hiyo. Tumetoa hata pesa karibu 1 million ya kusaidia shule ya sekondari ianzishwe mahali pale. Kuna watoto wengi ambao walipokea basari kutoka hiyo shamba. Huku hali ikiendelea kuwa tete, wanajamii wanakabiliwa na wakati mgumu kufuatia matokeo ya mzozo huo, huku wakisikitishwa na mustakabali wa uhusiano wao na ardhi hiyo. Doris Chalo, Runinga ya KU.